kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV. Ujambo na karibu mwana Sam TV. Akizungumza katika eneo la Bulimbo, Kakamega County, ambapo alijiunga na gavana wa Kakamega bwana Fernandez Barasa katika hafla ya mazishi ya mama yake gavana huyo, ambaye alizikwa tarehe 31 Oktoba mwaka 2022. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameagiza tume ya mahakama hapa nchini kumwachilia mbunge wa Sirisia bwana John Waluke, ambaye alifungwa korokoroni kwa kifungo cha miaka 67. Raila, ambaye anaonekana kumtetea mbunge huyo ambaye alipatikana na hatia ya uporaji wa mali wa shilingi milioni 290 kutoka shirika la mahindi hapa nchini Kenya la NCPB, amesema kesi hiyo haikuamuriwa sawasawa, kwani mbunge huyo alionewa na mahakama na ameomba aweze kuachiliwa kwa dhamana. Raila alizidi kusema kwamba kesi ya Waluke ilikuwa kama kesi zingine za kawaida na angepewa dhamana ya kulipa faini na wala sio kumfunga jelani ama ambiwa arudishe pesa ambazo alitumiwa kupata kwa njia za mkato. Hii ilikuwa ni kesi ya kawaida. Tumeona kesi ambazo ni mbaya zaidi kama za Rigathi Gachagua, Mithika Linturi pamoja na baadhi ya viongozi wengine wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao kesi zao zimeweza kutupiliwa nje. Kwa hiyo kesi ya Waluke, ambaye kesi yake iliweza kuamuriwa vibaya kwa sababu ni wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, nayo pia inafaa kutupiliwa mbali, Raila Odinga aliweza kusema. Sasa hivi tunawaona watu ambao hapo nyuma walikuwa wamehukumiwa kwa kesi mbalimbali, kesi zao zikitolewa mahakamani. Yaani nashangaa wakati kesi zingine zinaondolewa mahakamani, zinatolewa na kutupwa, mpaka kesi ambayo mtu anadaiwa kuiba shilingi bilioni 10, Raila aliweza kuongezea. Kigogo huyo wa chama cha ODM pamoja na aliyekuwa gavana Wycliffe Oparanya walionyesha uzuni wao kwa mbunge ambaye yupo na umri wa miaka 60 kufungwa tena miaka 67 kwa jela. Oparanya alisema iwapo Waluke atafungwa miaka hiyo yote, basi Aisha Jumwa na Mithika Linturi pamoja na Rigathi Gachagua wanafaa kufungwa pia. Tunataka Waluke apewe dhamana alafu baadaye kesi yake iweze kutupiliwa mbali, kinara wa chama cha ODM aliweza kuzungumza. Raila, ambaye kwa upande mwingine alimnyoshea Ruto kidole cha lawama kwa kutorahisisha maisha kwa Wakenya alivyoahidi hapo awali kipindi cha kampeni, pia alimfokea Ruto kwa kuongeza ushuru ambao unatozwa Wakenya ambao wameajiriwa hapa nchini na serikali pamoja na makampuni mbalimbali. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Hiki ni kituo chako nambari moja kinachokupea matukio hivi punde masaa 24 chini ya Saba Studio. Ni langu jina nafahamika kama Unyanja Edwin. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.